amin wa antu bikhairi. Habari yako mtazamaji wa MVP Online TV. Leo tupo katika eneo ambalo linalosifika sana nchini Zanzibar. Ni hoteli ambayo ina nyota 5 kwa jina inaitwa Verde. Na leo hii tutapata kujumuika na watoto mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja kufurahi na wazazi wao. Kwa majina naitwa Nafdat Makdi. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu. Naitwa Munawwal Ramadan. Mtazamaji usikose kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu. Habari yako dada? Nzuri za kwako. Safi, unaitwa nani? Naitwa Nadra au Mama Busaina. Mama Busaina, umeonaje kwamba siku ya leo ukaja ukaimalizia sehemu hii usende Kariakoo, usende Forodhani? Unajua siku ya kwanza tumetoka Kariakoo, siku ya pili tumekwenda sehemu nyingine, siku ya tatu nyingine, ya nne nyingine, ya tano. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha mazingira na watoto wanapenda sehemu yenye utulivu kidogo. Unajua Kariakoo inakuwa ina watu wengi zaidi, na kwa unaenda sehemu at least unatafuta sehemu imetulia tulia, watoto wawe na uhuru wa kucheza. Ndio maana sehemu ambayo ndio ikanipelekea nije hapa. Ah, unaitwa nani? Naitwa Ali Said Suleiman. Unakaa wapi? Nakaa Mbweni. Unakaa Mbweni, unasoma shule gani? Shule ya Tuki Shilali. Darasa la ngapi? Darasa la 4. Shule unatokezea wangapi? 24. Unajisikiaje kuja hapa Verde? Najisikia vizuri. Hivi unashauri nini watoto ambao wako nyumbani hawajaletwa hapa kuja kusherekea? Una kipi cha kuambia? Naambia tu waje watembee Verde. 4+1 Haji wa MVP Online TV, kama tulivyowajuvia hapo awali, leo tuko Verde na tupo tayari kuuliza maswali watoto tofauti tofauti wa rika tofauti. Pia nipo na mami, ataniambia anaitwa nani. Naitwa nani? Fatma. Fatma, babako nani? Nasr. Unakaa wapi? Shangani. Shangani. Umefunga Ramadhani ngapi? Zote 30. Zote 30? Mashaallah. Ukifunga unasali wewe? Unasali nini? Sala zipo ngapi katika? Sala ziko 5. 5. Eh, umeniambia unaitwa nani kisa mzuri? Intuswali. Sasa intuswali, nataka nikuulize swali eh. Tembea gani ambayo kwa kweli rahisi kupata? Nini? Honda. Honda. Kwa wewe baadaye unataka kuja kuniambia unakuwa mwendesha ma Honda. Kweli? Unaweza kuendesha? Kashapanda. Eh? Kashapanda. Panda Honda intuswali eh? Wewe umepanda nini? Katika kiwanja cha Verde na sasa hivi tunakaribia kuchao chao. So Nafda, hivi katika kiwanja hichi umejionea kipi na unawezaje kuambia watazamaji wetu? Kwa kweli hii hoteli wacha ipo sifa yake, kwa sababu toka mwanzo kwamba nilisema kwamba ni hoteli ambayo ina nyota 5. Tulitoka kwenye swimming pool, ile swimming pool kwa kweli nisemo kweli sije kuingia. Ndio anza leo. Alafu nimetoka kule basi nimekunja kwenye pembea ambazo zipo, kuna baadhi Kariakoo nishakuziona, lakini kuna baadhi nyingine kwa huku zipo kivyengine kabisa. Kuna vitreni vile, nimeenjoy kwa kweli kwa siku ya leo, na na imani watoto waliojumuika katika sehemu hii wamefurahi pamoja na wazazi wao. Je, watoto waliokuwepo huku umewa challenge vipi na masomo ya skulini, chuoni? Kiukweli wapo sawa,
Unaambiwa kwamba sio mtoto akija kwenye sehemu za starehe kwamba mengine anaacha kule kule skuli au anaacha madrasa. Hapana, kumbe hata watoto wetu nao wakija huko wanabeba na kila kitu, akili zao na masomo yao ya skuli na madrasa. Kwa kweli wapo vizuri kabisa. Ah, watazamaji wa MVP Online TV, ikiwa tulikuwa tayari kukujuvia ama kukuonesha starehe ambazo wanapitia watoto wao, michezo ambayo wanacheza watoto wao. Mimi naitwa Munawwal Ramadan. Na mimi pia naitwa Nafdat Mahdi. Bila kusahau mpiga picha wetu ni Asma Ali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.